kwenye maisha. Kila unalotaka kulifanya, fikiri kabla ya kutenda. Namaanisha. Mtu katulia, yani kama maji mtungini ya nilikwambia. Safi sana bwana. Nikasema sina budi nije nikushukuru. Salimu shida. Na zawadi ya kuku nimekuletea ili hapa jogoi. Na yule kila kama jogoo mpaka raha. Jogoo wake. Piga kelele kwa jogoo wake. Sisi waganda kuchukua hela. Kumbe wananua kwa magari. Wale wa kufuru complete. Bwana mimi nikushukuru ndugu yangu. Bwana umeleta boki la jogoo lina kiremba bwana. Sasa bwana abui, mimi niseme nitaendelea kufanya hizo shughuli na hata ili pia ulilolifanya hujatupa. Hapa lazima tufanye shughuli. Shughuli zitakuwa zinaendelea. Ufanya huyu nitamchinja. Kuna dawa fulani nitajiangalia katika upande wake wa ini, tutaangalia kama ini iko sawa. Basi tutajua kwa mambo ya COVID. Huyu atatupa tafsiri ya kazi zingine na zingine na kukutabiria mbele. Haina shida mkojani. Mimi sijaje kukaa sana. Au sio? Mimi ngoja nikuache bwana. Mimi nashukuru sana. Hapa shida kama kutakuwa kuna tatizo, kutakuwa na itirafu yoyote analeta mambo mabadiliko, mimi nitakuja. Baridi bara. Mimi kwamba pale ushamaliza. Baridi barafu. Haina noma basi. Limeisha hilo ndugu yangu. Basi sawa mkoja. Haina noma bwana. Bwana hiyo ukifanikiwa nyingine unaleteka na mbuzi. Unabadilisha mbuzi, ng'ombe hadi nguruwe kwa imani uongo. Wacha nzuri. Nguruwe mara. Nijomoka kata nguruwe nguruwe wangu. Eti nguruwe wangu. Hai alete wewe jogo. Katamtilia. Papa tani yeye patema nguruwe wote tani. Kwani bwana nguruwe noma. Tutapiga nyenye tu. Jogo wake. Adiraha. Ina mwanangu mko nacho. Kama unaingizwa kwenye mambo ya Bongo Stars cha mambo ya hip hop wale kina Roma wale sio ile majina kachukuliwa demo anaimba muziki. Wale wote wanasubiri kwako mwanangu kwa bonge na hip hop. Kina Nai wa Mitego wanasubiri kwa Bongo kina kusema mganga watu wanasubiri. Safi. Mzee. Mimi ndio wapo bwana msielewe mpaka nikae na kwa njana msumbua. Sasa kiasi kwa mina kazi ya sala mpunze kupika mdogo wangu basa mini nikijikoni nipike kwe wana manao unashindwa kuingia jikoni ukapika
hiyo sio kweli bwana. Kwa sababu mimi siwezi kuja jikoni na masuala ya kuungua moto wa jamani mbugani lakini mbugani lakini bwana. Tatizo ya mdogo wangu mayai sana. Hilo ndo tatizo. Unatakiwa ujifunze kupika. Wewe unajua kupika. Kila siku nitakupikia mimi, maana yake nini sasa? Basi kwa mimi ndo kupika wewe kesho nitakupikia. Mimi ndo nipike. Sasa sawa brother. Mimi siwezi kupika mdogo wangu. Sawa. Kila siku mimi ninapika, kila siku mimi ninapika. Leo mimi siwezi kupika. Leo mimi nataka wewe uingie jikoni. Kama utapika mbichi, kama utapika vipi, mimi nataka leo nikuone jinsi utakavyopika. Sasa nataka mimi nipike mabuje buje tu, niharibu kila kitu. Huwezi kuharibu bwana. Hapa mimi nda buku geo. Mwavimu mimi nipenda kumua chips. Sao? Hapa mwengele. Kuna mudamu. Mayari sana mwengele wangu. Ndo chips kidogo za utumbo utumbo. Kwa mwengele wangu sulako mayari sana. Tia mwiri bwana. Ya itoshi bwana. Hii pushi. Hapo wangu fleshi na hangu tapini. Sao? Kwa hiyo, wewe hiku fleshi? Alifurahishimisha kula. Mimi ndo bwana kubali. Yaani mtazamo ukiondoka wewe ukiondoka nitakonda mimi. Jioni sasa unakula nini? Ah jioni ndio jioni hiyo hiyo usijali. Jioni mimi sina hela bwana. Hiyo yeye hiyo usijali. Ah wesha uja. Okay. Mimi tunakusisitiza tu ile yashike maneno yangu nakwambia. Sawa. Nakwenda sijui lini ndio tukaonana. Eh. Tunaangalia tena. Mm. Kwa sababu naongea hivi. Ina maana ukiona kama ndo basi uji tena. Unajua nakuuliza kwa sababu ya Mungu ni mengi. Unielewa? Kwa ndo maana nakuuliza ili nijue. Au kuna ubaya? Vibaya hivyo. Kweli sio kwa niambaya. Ndio akasema sio kwa niambaya kumbe ukienda ndo basi tena. Akuja anajua kama mimi nitakuja. Hilo sio tatizo. Sawa. Lakini wakati mwingine ninapokuuliza sijui lini kuna mambo. Ah, sio kwamba unauliza. Maana yake hapa ni kwako. Asubuhi, mchana, jioni naruhusiwa kuingia. Au unavyoniambia tunaona lini tena maanisha nini? Mimi naondoka hivi. Ah, subiri kwanza. Nini tena? Sawa. Tena nini vipi? Eh? Ya nini hiyo? Sasa ushike kwanza. Ya nini hiyo? Unauliza hela ya nini? Nauliza kwa sababu nikafanya nini? Na nini zote? Ndiyo umenipa la kazi gani? Nikafanya nini? Kwa nini na kazi gani? Ah, asante. Ah. Poa bye. Ah. Double check basi. Ah. Niambie mzee Razaki, naona leo umenibukia rafiki yangu. Bibi, mbona mmefunga? Kweli mshikaji wangu hapa katikati mwanangu ajui. Yaani mtaani kwetu hapa sio niaishi kweli na nguvu baba anajua. Amebeba plato amechukua hela mshikaji wangu. Yao. Yaani kifuga mjizia moshi. Kama kawaida. Hapa ndo ninapokaa sasa hivi. Eh bwana hichi kiswa na mtu wake mshikaji. Kwa fresh kweli. Mwanangu kiswichi. Mwanangu kumetulia kishenzi mzee babu. Bwana umesikia au sio? Atakuja lakini ngumbe sana. Atakuja. Eh spidi ni vitatu atakuja. Fresh bwana mlete bwana tufahamu nini apige hapa dukani kuja kununua mchele nini unga. Risk inaenda mzee babu. Ningeomba mnisamehe kwa kuwaita kwa sababu mmeacha shughuli zenu nimekuja kunisikiliza. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba nimejaribu kusimama kama mwanaume kwa ujasiri wangu wote. Lakini nimeshindwa kitu kimoja tu. Mimi kama mimi naweza kusimama kwa ujasiri na kuongea na Vivian chochote kile. Lakini kusimama kwa ujasiri na kuongea na Vivian kumwambia kwamba nampenda nimeshindwa. Siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi.
lakini nikaona nisipoteze muda kulifikiria jambo hili sana wakati kuna watu ambao wanaweza kunisaidia. Ndio maana nikawaita ili muweze kunisaidia kwa hili. Na msaada wangu ambao nahitaji kutoka kwenu ni kwenda kumwambia tu Vivian kwa nampenda. Ikiwa wewe kama mdogo wake itakuwa ni jambo rahisi sana. Unaonaje kwamba wewe mwenyewe ukaenda kumfuata huyo Vivian ukamweleza kilichoko ndani ya moyo wako ataweza kuelewa kuliko unapomtuma Darwin aweze kumfikia dadake taarifa vizuri? Yeah, alichosema mwanzangu kiko sahihi kabisa, yani cha kweli kiko real. So inabidi wewe uende mwenyewe ufuate mwambie, usiogope kumwambia. Mimi siwezi, mimi nikiwa kama mdogo wake siwezi kabisa. Okay, sawa, mimi nimeelewa. Mimi nimekuita Razaki. Ndio. Yeye anaambia kwamba ameshapata nyumba ile. Ndio. Kwa mimi nimekuita hapo ni mchukue kwa yeye. Mkaribie huko yeye. Yeye bana ni milioni moja na nusu. Milioni moja na laki tano. Milioni moja na laki mbili mtakiwa kodi yenu. Laki tatu mtafanyia mambo ya kuhama. Kwa hiyo hiyo ni milioni moja chukua na nusu. Safi kwa hiyo. Mama, kwa hiyo umefanya kitu kikubwa sana. Hmm? Umefanya kitu ambacho sidhani kama kuna rafiki yangu hata mmoja shekhe kunifanyia kitu kama hiki. Waza kimwana. Mbona hiyo jambo dogo tu? Yeye kwa nini kulipia kwa bia nyumba basi na kaka kitu kikubwa? Ni sio jambo dogo. Hasa kama kwamba mimi rafiki yangu unapata shida kwa yote zina kusaidia. Au rafiki mwingine anakusaidia? Yaani siamini. Siamini hata mara moja. Unajua siamini? Kisa uamini na maana mimi sijaweza kutimiza ahadi yangu hapo. Jambo ulifanya ni kubwa sana. Umefanya jambo kubwa ambalo mpaka mimi mwenyewe nimeshangaza. Kwa sababu wewe ni rafiki wa pekee. Sijawahi kupata rafiki ambaye akanistiri kama hivi wewe ulivyonistiri. Mbona hivi ngapi na kufanyia? Sembuse hiyo tu kodi. Watu wanatoa kodi ya 600,000, sembuse hiyo 100,000 jamani. Sikutegemea kama nilikuja kupata kodi kama hii ya kwenda kulipia nyumba 100,000. Kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana. Kaza kuwa nimesha kupa ila nyingi kusinda ya sendo kuna nili hiyo ya kodi. Wageni si tunaingia wewe tena unaondoka eh? Natoka kidogo na sema naenda kwa dogo. Wala wageni natoka kidogo naenda kuchukua document. Huyu ndugu wangu anaitwa Ansi. Ansi. Huyu anaitwa Vivian. Kwa hiyo sasa kuta basi kuta kuta kama tunaangalia. Rudi sasa hivi. Nitakuta bwana rudi sasa hivi anisielewe. Vipi? Sio huko. Yaani kila kitu si nyumbani hapa bwana. Dogo na yupo huko. Utamkuta huko huko. Haya. Bwana hapa ndo kwa shimeji yako mwanangu. Sawa. Mazuri mazuri sana. Hapa koti hapa ni lote black hii koti. Tembo ya kwanza. Koti kuna ndio jengo lote mjumba wote naishi peke yake. Eh, yuko na mdogo wake. Ila mdogo wake mara nyingi sana anakuwa huko chuo. Ah. Shimeji anaisha. Kwa nini? Anaisha. Na haya magari haya yote ya kwake. Haya magari ya mzee wake. Lakini yeye si anasimamia? Ya, lakini mali mbabake aliacha haya magari.
Tabidi shemeji kumambia nipe gari kama hii dapu. Mitebe uzi uzi sula mtani ngoro kwa zuru azuri kidogo. Mtaiweza? Anda yuweza kwa. Haa. Tarimudu. Tafinja jitana kwa zuri. Atakupa kwa sababu wana gari nyingi. Kwa sababu wana na renji, na aria, ana ndogo, vipsi, ndogo ndogo. Haa. Naereo. Lakini anapenda sana kuendesha gari ndogo. Sio kwa nini? Mimi nashindwa kumuelewa. Anapenda mali madogo. Yeah. Ah. Yani brother ushemeji sio kumwacha. Kwa nini? Ah, kwa maisha. Hapo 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 ndo ndo. Hapo ana sasa hapo ndo tunaenda kuwini maisha. Ndio. Mbona kwa sababu wewe inawezekani brother ukafanikiwa, eh ukapata maisha mazuri kupitia mwanamke. Mimi ndo wako kwa ni mwaga au kaniacha. Eh? Mimi ndo wako unanipenda. Wewe nakupenda sana. Mimi si ndo babako, mimi ndo kakaako, mimi ndo kila kitu. Eh, wewe ukikaa kwenye gorofa sasa na mimi nakaa kwenye gorofa. Ndio maisha yanaisha, ndio vitu vyaishi hivyo eh. Pende sana maisha mazuri. Ndio bala yake. Ila kicho msingi. Bwana acha mambo mengi. Kangwe kiwembe. Kwa kubwa naomba mimi abadilika, kufanya maisha. Oh. Mimi sikujua ndugu wangu, mimi si kiwembe. Nakataa ndugu wangu, mimi si kiwembe. Oh oh. Mimi laza. Ni kiwembe na maana kama kangwe ni zoazoa. Unaniua mbiki. Ah, nda kushauri hapo sikuni. Kuleta huku ndio imekuwa shida ndugu yangu, anza kuniua ndugu yangu. Nataka ukae kama msingi mzuri blaza. Yaani kukuleta hapa kwa shemeji yako ndio imekuwa tabu, anza kuniua mimi tena hivi kiwembe. Mizo wazoa. Ukiambiwa unakuwa mbishi. Utakosa maisha. Oh. Wewe ndugu wangu kizoea kuona wewe wangu wapi sana. Bana mimi nasikia njaa hapo. Alafu unaona sasa. Jana na kusikia njaa. Hapo hapo hapo. Chakula cha nini? Nje na nyumba sasa. Hapa kuna jiko, kuna kila kitu, wewe utapika hapa. Kama kupika mimi siwezi. Utapika? Ah, kukula spiki. Sasa yule muona yule dada yule. Yule ndo sister duko liko ni kushinda hata wewe. Na yule jikoni ndo apiki kabisa. Ah, basi watu wa chips kuku. Wewe unafaa kuoa. Tazama nyote mtaki. Na mimi nipike jikoni pika kabisa mimi niungue mimi. Ah, bina wapi bwana. Basi baba hivyo bwana. Sasa baba nikupeleka hapo unajua. Eh. Una swimming pool kwa nyuma. Ndio. Una ukaoga. Mbona kila nikija hapa mdogo wako simkuti? Mdogo wangu yuko busy na shule. Ina maana bado wanasoma? Sio kwa shule mwaka wa mwisho. Ah, huu mwaka ndo mwaka wake wa mwisho. Ndio mwaka wake wa mwisho atakata diploma. Wewe. Yeye anasoma. Wewe unataka kusoma? Eh. Hizo pilika nazo zipata huko kwenye makampuni, yani kuendesha kampuni shule tosha. Ewa mwafikima yale makampuni nisinge kuwa nimekaa nimesimama imara saizi na kwenye kukua. Kweli. Mkua katika maisha, mwisha pili tika siku mingi. Lakini elimu haina mwisho unajua. Uwe kama mkua ndaka kusoma, unasoma hatu mbona. Siwezi bwana. Kwa nini siwezi? Mambo mengi ya mengibana. Wewe tumaye mambo yako tu. Kwenye ndaka kusoma, unasoma mbona. Uwe Razaki, kuna kazi nataka nisaidia. Kazi gani? Mimi nakusaidia vingi sana. Ah, hilo sio la kuongea. Mimi najua, sababu najua mshikaji wangu. Najua wewe rafiki yangu kweli. Na umenisaidia vitu vingi mpaka kumtamka naona aibu. Ni kweli umenisaidia vitu vingi sana. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Hilo kuja ni Hansi. Ndio. Hansi. Ndio. Ndio. Ya, yule ni mdogo wangu, baba mmoja, mama mmoja. Hey, kwa sababu shombe shombe mweupe sana kwa sababu ya bibi mkubwa. Bibi mkubwa tu si ni Mwarabu kabisa. Ila mzee ndio zake. Lazima kinakwambia ukweli. Yeye anakwambia kutoka ndani ya moyo. Mimi nampenda sana mdogo wangu. Unasema? Mimi nampenda sana. Sija kuelewa vizuri, unasema? Yaani siku Hansi akaja na kubali na kuwa mume wangu, nitakupa zawadi moja nzuri sana. Kwa unachokiongea kinatoka katika moyo wako ama umeamua tu kuongea? Hamna ubaya kwa sababu yule mimi ni mdogo wangu, umeona eh? Kwa sababu yule ni mdogo wangu na ni
mi ndio baba yake, mi ndio kila kitu kwa mara. Kwa hiyo hata ile ambayo umeliongea sidhani kama labda itaweza tatizo lolote ya kuna risk ile tatizo lolote. Naelewa. Basi ndio mtumie kwa hiyo. Yeye na kwa ndo afanye hasi ya wangu. Za kwa bombe ya zangu. Yaani pini hasi ya kwa kwa mume wangu. Sasa kwa kitu kile kizuri, nitakupa zawadi moja nzuri sana kwa mimi. Mambo ni sawa. Mimi kuna siku kufanya chochote tu. Sikia basi, mimi nitoke. Kuna watu nitafanya kukutana nao mara moja. Na kuenda hivyo haraka haraka, umenielewa? Nisha kuelewa. Na nimesema kwamba hili swala mimi nitalifanyia kazi. Unaona? Lakini kuna watu ambao wanamsubiria sasa hivi. Kuna mambo watu kama pale kwa mshia. Sawa. Sawa kwangu. Niko serious, mambo yafanyie kazi. Vivian. Asante. Sawa, nakusikizia raza. Sawa, nitafanya kazi. Utulize akili yako. Kwa sababu haya ni maisha. Hakuna kitu kibaya kama kukosea kwenye maisha. Na kuomba utulie. Ufike mpaka hapa mimi nilipofikia. Dada, nimekuelewa. Naongea yote ya mungu wangu kwa sababu nakupenda. Kwa umri uliokuwa nao, yeye ni umri ambao wenye matamanio. Yeye ni kosea vyote, lakini sio maisha. Angalia kila kitu, lakini sio mapenzi. Naomba sitaki uingie kwenye mapenzi ambayo yapo kama kitunguu maji. Mapenzi ambayo atakutoa machozi muda wote. Nakuomba tulia. Utakapotulia ndio unaweza kumpata mwanamume wa maana na mwanamume atakayekujali wewe kama mtu wake. Tuliza akili yako ndugu wangu. Dada. Asante kwa ushauri. Sitokuangusha milele. Mimi na njaa. Au sija kutakula. Basi tumete mdomo hapa tulete nyama. Ndizi, ndio. Ee Mungu, ni kitu gani kinakwenda kunikuta? Hivi naanzaje kumweleza mdogo wangu kuwa Vivian anakupenda? Angali yeye anajua kuwa Vivian ni shemeji yake. Hata marafiki zangu pia wanajua kuwa Vivian ni shemeji yao. Ni wapi ninakosea? Hansi mdogo wangu, umelala haujui chochote. He Mungu, niongoze katika hili. Hivi sura yangu ikoje? Haina mvuto wa kuvutia kumshawishi Vivian anipende? Kwani ni nini kinachomvutia kwa mdogo wangu? Hii yote ni kushindwa kumweleza Vivian hisia zangu kuwa nampenda. Vivian, huu mtihani ulionipa ni mgumu sana katika maisha yangu.
Light ungejua jinsi ninavyokupenda, wala usingeniambia iki ulichoniambia. Ni kama umeuchoma msumali wa moto ndani ya moyo wangu. Ninaumia sana. Je, kama nitalifanya hili, nitakuwa nakosea? Hapana. Nitakuwa namkosea Mungu wangu. Nani hapa kitu ambacho unafikiria hapa, kwa sababu bado mambo yangu yanaenda vizuri. Yaani mambo yangu bado yanakaa sawa. Naona. Lakini naamini kila kitu kitaenda fresh. Sawa. Kila kitu kitaenda fresh kabisa. Mimi nadhani uzuri ni mara pesa. Kwa nini? Afu lazima uelewe moyo wangu jinsi gani unaumia. Nimeshakwambia. Fanya chochote kile. Ni mali tu ndogo kwa mimi nipate. Sasa kinachokwamisha kitu gani? Kinachokwamisha ni hakuna kinachokwamisha. Sidhani kama kitu kinachokwamisha. Hapa hakuna chochote kinachokwamisha. Lakini nafikiri labda mimi hata sijaelewa bado kwa nini kinachokwamisha. Leo ni siku ya ngapi? Kila siku ukija kesho. Niambie nini unataka au kitu gani kinahitajika? Najua. Eh? Na ku promise. Ndani ya siku ya kesho kila kitu kitakuwa kimekwisha. Unaweka kesho ndoa watoka kwenye maya? Na uhakika. Hii bahasha ni nini? Naona mshika bahasha. Hii bahasha bwana. Hii bahasha ni ya mdogo wako. Nataka kwa kutoka hapa mpeleke mdogo wako hii bahasha. Ndugu wangu, yaani nini? Ila nini? Mimi nimwambia basha mdogo wako, sasa nataka ujue na nini maana yake nini. Na usio kuifungua? Unafunguaje kitu sio cha kwako? Unafunguaje kitu sio cha kwako? Hamna, naangalia kitu kilichokuwa ndani nini. Sio chako, sio kufungua. Sawa. Ehe, mambo mengine? Nipo huku bwana nakusubiri. Unaendekeza sana kazi na dawa kaka bana eh? Lakini kumbuka kuna hivi viwili, kuna jela na kuna guest. Sikia nikwambia, jela ni kwa ajili sisi vya damu watu tumewekewa, na guest ni kwa ajili ya wageni ili waweze kupumzika. Usilole usijali tuje bana yale kuku paka asubuhi leo. Wewe muumi sana mdogo wangu. Shughuli hizi sisi tumeripi. Mimi kwa na Uganda sikusomea. Mimi zamani nilikuwa na shughuli zangu tu, nikaingia jini moja linaitwa Shamrushi. Basi kutokea hapo nikaanza kuotesha madawa. Nalala usiku ama kuja bedui kavaa kanzu nyeupe, ananiambia mpapai ukichimba au sio bwana, ile mizizi yake ukichemsha ukimpa mtu anapona UTI.
Basi nikajikuta naoteshwa madawa, naoteshwa madawa mpaka nimekuja kuwa mganga konkoni. Kwa hiyo mimi shughuli hizi ndugu yangu nafanya kwa ajili ya kusaidia watu. Tungekuwa tunafanya kwa ajili ya maslahi, tungekuwa kama wenzetu kina nani wale manyaunyao unakuta costa. Lina ndio kwa manyaunyao watu wanafanya, wanapata pesa. Shughuli za uganga zinalipa. Kuna wenzetu kina nani hao kina Ostas Juma na Musoma, Osumana, kina Chief Kiumbe, Osumana, wataalamu wapo wengi, kina Shaksi, Osumana, tunawajua wataalamu wakubwa wakubwa Dar es Salaam hii, watu wanafanya shughuli, wanatibia watu, wanatoka kimaisha, Osumana, lakini mimi mwenyewe, siwa laumu, mimi mwenyewe nakataa hela, mwenyewe. Kutambua, shughuli yako najua naiona. Sasa kama yule mtoto yule ndio anakojaga kipindi kile alikuwa ananisumbua sumbua ile dawa alonipa bwana. Sasa hivi mtoto kaja mwenyewe kanipa hadi hati yake kumshika. Ndio maana nikasema huyu mshikaji wangu kanaambia kanaandikia kanaelezea matatizo yake yote kwa sasa siku hizi sana na mshikaji mmoja kiboko anakuja. Jambo lilikuwa kusenye. Friends ni mimi ndio maana kuaminia mshikaji wangu. Basi tutapiga shughuli itakuwa bulbul. Ustaz mimi kwa naomba nikimwambia mshikaji wangu anakuja ana kitumsaidie. Unaona bwana? Nisaidie kama mimi unavyonisaidia yani. Haina shida. Na simpige la kubwa wala nini. Yaani haina shida, mimi nataka da kuku tu. Hela kubwa za nini bwana? Ah, mimi nakujua mambo yako. Mkojani, nakujua mambo yako. Na nikipata mboga na nini usema nikipata hela kidogo kupata mchele, kutafuta riziki inapatikana. Basi hamna shida, si bwana mfanye kwa ajili ya maslahi bwana. Basi sawa. Sisi tunafanya kwa ajili ya kusaidia watu. Alafu sasa nataka nikupe siri moja. Na bwana, nimetoka Tanga jana, nimekuja na vizimba vipya. Wewe. Kutoka hapo Kipungu kwenda Unguja kwa nauli ya boti ni shilingi 5000. Sio mnaelewa vizuri? 5000. Kule kuna ostazi wangu mmoja anaitwa Oso. Huyo bwana ni mganga bale, ana uwezo wa kukaa juu ya chungu chungu kikaelea. Yaani akachemu yote. Kwa hiyo mimi nikutoa hofu ndugu yangu, tunakuja tunapiga kafara kubwa. Tunapiga surati libaya na pale kikubwa vitu vya kuzingatia haja na chumvi ya mawe. Sio bwana? Asisahau na nanio tupate marashi. Lakini vitu vingine tele kisakiringeni ila chumvi ya mawe ni muhimu. Kwa sababu yale mawe unapotia katika chungu unafanya kinga halal badri, tunamkinga huyo. Ili mradi mtu yoyote asiweze kumletea vurugu. Kwa nini mkoja ndugu yangu hilo? Haina shida, mimi ndo maana nikaja kwa mkojani, naamini kwamba matatizo yake yule yameisha. Au sio mwana? Basi mshirikiane. Basi sawa sasa. Ngoja mimi niondoke na wembe kwa majukumu yako. Nitamleta. Haina shida shema. Nitamleta au nitamuelekeza atakuja. Haina shida bwana, haina shida bwana. Kilinge chenu bwana, jifunieni bwana. Mmepata mganga kijana. Basi sawa sasa. Sitaki hela. Mimi uroho tu doho doho, nikipata jogona hela ya mchele kilo 2 ni kila wali na nyama ya kuku safi. Basi sawa. Baadaye basi ustazi. Nimeshinda bwana. Haina shida. Haina shida tosi, haina shida. Lakini naona kama huu sio wakati wa kukwambia kitu, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na kila jambo kina muda wake. Pale pindi muda unapokuwa umefika wa lile jambo, basi lile jambo litaendelea kwa sababu ni muda wake. Lakini kwa hivyo nataka nikwambie sasa hivi sio muda kaka, mimi ni mzee wako. Umeelewa? Kama unahisi kijambo unataka uniambie, basi unapaswa mimi uniambie mdogo wako niweze kujua. So unapokaa kimya utashindwa kujua nini ambacho unachokiwaza katika brain yako. So please just tell me. Sitoweza kukuambia chochote. Lakini muda utakapofika nitakwambia. La kwangu lako na lako na mimi. Sasa unaposema kwamba uwezi kuniambia sasa hivi, ya kesho uwezi kujua utamka vipi. Umeelewa? So just tell me kuna nini kinaendelea. Please, no one see what I'm talking about. Mimi mdogo wako, you're my brother. No, please, just tell me. Nitakwambia. Kaka. Come on. Sasa ndoka bila kuniambia, mimi nitajuaje? Kwa nini unakuja mtu wa rasa? Rasa kiungo ni mbele sikapojana. Ah, kuja mbele. Sasa hivi. Mwana safi ndugu yangu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam, shehe wangu. Ndio bwana, leo habari zako bwana.
Bwana mkojao ni mtu wenyewe ndio huyo ambaye nimekusimulia matatizo yake na kwanza tulijionana. Naitwa Raza. Mjamaa yeye sana sana huyo. Aina mama bwana mimi kama alivyokuambia bwana mkubwa hakuna shida. Shughuli hizo tunafanya zile shughuli zetu bwana. Ina maana hakuna kazi ambayo wewe unaweza kuishika. Kila kazi unaweza kuifanya. Singejua? Eh. Sisi ni zetu hiyo. Sisi ni zetu yani kama wewe. Mwamini jamaa. Basi na mama nangu mimi naona shughuli tunaipiga hiyo. Jambo lako dogo Sam hilo. Sisi tunapiga shughuli kubwa. Kama unafuatilia mpira miaka 2016 kwenda 17 mwishoni ilipigwa game moja ya Simba na Yanga Taifa. Kuna kijana mmoja anaitwa Kichuya. Kichuya alienda kupiga kona ile kona ikaingia wenyewe. Sasa watu hawakuniona. Upiga ule mpira mimi ndio nikobeba kama netball nikaenda nikauingiza goli. Tunafanya shughuli hizo. Kazi ndogo sana hiyo. Hakuna shida mwanangu. Yaani usijali, kuhusu huyu mkojani, huyo ndo mganga wangu. Yaani mimi mambo yangu yote. Huyo ndo kila kitu yani. Yaani wewe usijali yani. Bwana, basi tusimwage mchele kwenda kukwenge bwana. Basi sawa ndugu yangu. Wewe bwana ina noma mwanangu. Hamna shida. Ina noma mwanangu kama vipi nini baridi? Wewe ukija kilingeni pale tunakupiga nyungu, unapigwa nyungu. Unafunikwa kwenye nyungu, unafunikwa na kitambaa cheupe, unapigwa nyungu kwanza unaoshwa, unatolewa nuksi, unapigwa maji yale maji. Maji 7 na nazi 4. Tunapiga shughuli yako, tunaipiga vizuri, wewe mwenyewe utakubali mwanangu. Wasikwambie mtu. Waganga kama sisi hapa mjini tuko wachache. Sisi tunapiga kweli, tukitaka kupiga dili hiyo tunaipiga kweli. Na wewe unafurahi. Mwanamke ametomboi, tunaweza kufanya mwanaume awashonge, tunaweza kama mshindi kitu tunaharibu. Ah, mazao kuvuruga tunavuruga. Sawa. Nikianza kuongea ulimi unawasha, nitaongea hadi asubuhi. Tufanye hivyo basi, uje kingine basi. Wewe unaweza chacha sawa eh? Acha wewe. Mimi nashinda kwa nini mjaje mbele mkuja mwanangu. Anaweza huyo na neno leo. Anaweza msalimu. Shike na. Anaweza ndo alijaumba, si najua kuna damu au mfuniko. Twende. Mimi kama nilivyokuambia. Sasa sijui wewe mtaalamu utanisaidiaje. Limekwisha hilo. Wewe ulisema unaitwa nani? Mimi naitwa Razak. Razak. Ndio. Razak ina wao. Wao sefao. Wao hiyo. Kuna mimi kuna shada. Kuna nifuduma. Hii dhuma huu. Na huyu mmoja anaitwa nani? Huyo anaitwa Hans. Hans.
anaitwa Hans. Hans. Kuna he. Kuna wow. Juu ina shaba. Alafu chini kuna mim. Kuna yesekunei. Yesekunei. Shika kwa lafu na mimi. Shika kwa mikono yako acha kuose mwana. Unataka kusikia? Unataka kusikia? Ah shika basi. Ah. Hey. Ah. Maji yasitoa nje ndani, mashati toa nje nje, maji yasokea nika nje na pauka maji ya chumvi buza huko. Maji yasitoa nje ndani, mashati toa nje nje, okay nika nje. Maji yasema huko pauka maji yenyewe fresh yenyewe siku hizo sio original kabisa. Sipi anatokea wapi? Yaani siku dai hii wanatengeneza maji siku nje ndani. Kidali. Huyu bwana nyota yake ni kali sana. Nyota yake huyu bwana ni ya mashuke. Wewe nyota yako ni ya kawaida, ni ya punda. Wewe ukija katika nyota za kawaida, nyota yako ni ya paka, ya kwake ni ya simba. Muundo mmoja. Paka na simba chui. Muundo mmoja. Lakini kazi tofauti, wewe unati. Yeye anang'ata, huyo amekuzidi nguvu. Kwa hiyo ili mradi tuweze kuifanya hii kazi mzuri kwa uzuri, kwa uzuri, kitu kinachotakiwa hapo ni kufanya. Tukipiga tu unaweza wewe ukaweza kupiga katika hilo jambo. Jambo ni kubwa sana. Jambo ni kubwa. Kwa hiyo sasa inawezekana ama haiwezekani? Unajimudu kufanya kazi? Mimi sina shida. Mimi uganga wangu wa vitabu bwana. Mimi natibu kupitia physics, biology. Wacha bwana tunatibia kutumia vitabu. Mna vitabu ambavyo Tanzania nzima mnavyo mimi tu. Tunatibu kutumia vitabu shaka wangu. Kwa hiyo katika masuala ya vitabu, tukisema tupige tunapiga kweli. Lakini kunatakiwa kafara ya damu. Damu hiyo ni ya ng'ombe ama ya kuku ama ni damu ya nini? Damu ya binadamu. Kwa nini sio ya kuku au sio ya paka au sio ya ng'ombe? Usipange sasa, usinipangie cha kuposti. Mimi ndo nimejaribu kuwasiliana na mizimu, mizimu mesema tu mwage damu. Sasa ukiona wewe kama ya kuku unawezekana ukifanya wewe, wewe sio unataka kumpiga huyo wa chini wewe huyo. Sasa inabidi tumpige huyu. Tunapiga huyu bwana, tukipiga huyu bwana kwenye kwa chake kula zika. Tunatakiwa tumuue. Tunatakiwa damu ya huyo Hans, tumwage damu yake. Tunatakiwa tumwage damu yake. Damu ya Hans inatakiwa imwagike. Kifupi tunatakiwa tuue. Tuue. Sema ufanyaje? Tuue. Hiyo haiwezekani. Hilo swala haliwezekani. Eh? Kwenye swala la kuua hapo, hem tujaribu kutafuta njia nyingine labda. Sio kuua. Sasa labda mjaribu hospitali, kapewe panado kama mnaweza kufanya hiyo shughuli mnayotaka nyinyi, kajaribu kuni kutumia korokoni zile. Pristapeni zile, kachomeni hizo sindano. Labda kuna kitu ambacho wewe ukijui. Sawa. Yule kama nilivyokuelezea mimi mdogo wangu, baba mmoja, mama mmoja. Sasa leo hii nakuja na muoa, nitakuwa mimi mtu aina gani? Hata Mwenyezi Mungu watu nisamee. Katika utajiri mtu anamuoa mama yake. Wewe unasema ndugu yako mtu anaua mtoto wa kuzaa mwenyewe. Anaua. Hivi vitu vinahitaji nguvu na imani. Vinahitaji ujasiri. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yako tunatakiwa tumange damu. Kwa maana hata vitabu hivi sio vya Mungu, si ndio? Vitabu vyangu hivi. Sio vya Mungu. Mimi vichora chora tu maneno ya Kiarabu ujanja ujanja. Tusimsingizie Mungu kuna mambo mabaya. Ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni vichora chora tu, nimegeuza na huku nimetia hii na huku tajiri sasa tengeneza majini yangu. Sawa. Mimi naona ni bora tu. Bora. Tuliache kama ni hivyo. Bora. Eh, mimi mgoza. Sasa nitafanya kumbafu kama huu. Namuoji mdogo wangu. Namadhani kumuoa mdogo wangu. Acha roho bwana. Mimi kukugeuza bere nini kitu cha kawaida? Yaani ndio wewe. Katika waganga ambao nimetembea ambao wajielewi wewe mmoja wapo mwenyewe. Ni mwana wewe baba. Ujielewi wewe. Nipige. Niatije. Fanyeni. Ni mwagize shakurushi tumalize kazi tuzike. Bwana chana na mimi. Ah, maana kama unabisha ukitaka kuleta
tu ili tuongee naye vizuri. Unaona? Sababu mtu tukishakutana naye kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Kwanza unapeleka. Nazungumzia nani? Nazungumza mimi naye kesho siku tunakuwa na mipango gani? Au mimi nimekuagizia nini? Amna, sio dharau. Sio dharau. Ila ah, okay sana nitakupa. Ya, kuli sikia sikia. Simamisha gari. Nimekuambia simamisha gari. Nimekuambia shuka kwenye gari yangu. Sikiliza basi nikwambie basi. Yule mimi ni mdogo wangu, unaona? Kwa mimi siwezi nikakupuka tukurupu kumwambia vitu kama hivyo kwa sababu nimeheshimu kama kaka. Narudia tena. Shuka kwenye gari yangu. Sikilize basi kwanza. Hivi ni vitu vya kuongea tu. Shuka. Shuka. Mimi nimekuja na ningependa nikuombe msamaha kwa yaliyotokea hapo kipindi cha nyuma. Kitu ambacho kimenifanya nije nimebadilisha maamuzi yangu. Nimeamua kwa moyo wangu mmoja na bila kushawishiwa na mtu yoyote. Wanakuja tu sijisikii. Naomba unisaidie wanakuja. Sijisikii kuwa mimi sitaki kuoa na kitu usichokijua. Swala la kuoa si jambo kama hivyo unavyofikiria wewe, kwamba ukikaa ukiamka na kuja na uoa. Hapana, uoa kunahitaji muda na mudi. Waingereza wanaita mudi, kunahitaji muda. Sasa mudi kunahitaji mudi. Sasa mimi swala la kuoa, ndugu yangu, hapana. Kuomba niko chini ya ndugu yako, naomba nisaidie. Wewe kibri, wewe ni kibri. Umefanya kibri, kuna mizimu hapa, kuna mizimu, pana mashetani hapa. Pana majini, majini wa bara na visiwani, mitunga. Kuna jini wa Tabora anaitwa Mitunga. Huyo anakaa Tabora stendi, pale pale stendi. Kabla hujafika Urambo kwa nyuma hapa, kama unataka kwenda Nzega, achana na pale Tinde. Njia panda kwenda Kigoma na Mwanza, Tinde pale, achana na pale. Huyo anakaa eneo hilo anaitwa Mitunga. Sasa Mitunga umemuuzi. Naomba nisaidie bwana kwa sitaki sasa. Tafadhali bwana kwa kuomba niko chini ya miguu yako, naomba nisaidie. Sijisikii kuwa na wala sitaki tena kufanya shughuli yako. Umefanya dharau, ukafanya kimbehi, kibri, ukamtukana, ukanambia sina akili. Lakini ukasema kitu kimoja, wahenga na maneno yao wanakwambia usitukane mtu angali hujavuka mamba. Hujavuka mamba sio mtu kutukana na mamba mtu. Sasa wewe ukafanya hivyo. Ah, sasa hizi tena ndugu yangu umerudi kiko wapi? Cha kumchinjia mgeni mwenyeji kulala na njaa kiko wapi ndugu yangu? Unatoka na mkunga. Uzali ngali, uzali ngali bado upo. Maneno yangu ya Kiswahili yale, unatoka na mkunga. Kwa hiyo naomba msamaha. Mimi nimekosea. Nikubali mbona. Hebu puliza mara tatu. Alafu tukana sehemu zake za siri, tukana taja na jina lake, tia mara tatu. Lakini unaongea kisiri siri, kuna basata eh? Baba eh? Tukafungiwa tena. Shughuli za mganga tukaishi hapa hapa. Kwani ni msitu wa msitu tunatukana. Sio mbaya. Mara saba eh? Alafu unatukana sehemu zake za siri unataja. Tukana babake na mama. All right.
Sasa bwana mkubwa, tunapiga. Sasa bwana, tunapiga kwa sababu umekuja muda mwafaka. Tukiangalia saa ni saa ngapi? Ah, saa saba. Tuhari mishturi himiri hii, shamsi, mukaribu. Amekwisha, amekwisha mkoja mimi na uwa. Na bwana shughuli ndogo sana. Umeingia katika timing ya kile mida ya wanga. Ile wanga wabaya ndio mida hii sasa. Hii ni saa 7 muhuri. Tunamaliza shughuli ndugu yangu. Limekwisha hii. Tuangalie dawa basi. Tuangalie dawa kwanza. Sawa, tuangalie dawa. Dawa itoke mpaka utie dole. Tukufungie dawa alafu tunakuja kuipiga kazi. I'm going to go to the hospital. Kusaidia nini? Wewe muda wote umekaa unaangalia TV. Eh? Una shughuli nyingine za kufanya hapa kwa unaangalia TV? Una shughuli za kufanya na kuuliza? Kuna vitu vingi viko vya kufanya. Nguo zangu umefua? Kaka, mimi nakufua nguo zako. Mimi nifua nguo zako kweli? Kwa nini maana wewe unashindwa kunifulia mimi nguo zangu? Unashindwa kunifulia nguo zangu? Sio kweli bwana, siwezi.
Sio kweli kivipi sasa? Ina maana mimi huwezi kunifuria, si ndio? Mimi nikufanyie kazi zote, mimi nikupikie, mimi nikufanyie kila shughuli, mimi ni mkeo. Mimi mkeo nakuuliza. Sio maneno gani? Mimi ndo nakwambia sasa. Mimi sio mkeo. Inatakiwa sasa hivi unapika, wewe unafanya shughuli zote za ndani. Unanisikia? Tapaka maji kuliko tunawekea ndani ya kuoga. Sawa, lakini kama kuna jambo nimekosea niambie ili nirekebishe. Sio kama hivi, lakini maneno yako ya siku asubuhi wapo mnyanyasa, mimi naumia. Mimi kaka yako nimeshaongea. Natakiwa ufanyie kazi. Nabii Blast, unatoka wapi? Unaenda? Naenda kwa rafiki yangu hapo, anaitwa Lango. Unaenda ufanye nini? Kuna issue tunaenda kuzungumza naye mara moja, muhimu sana. Naomba simu. Simu yangu mimi. Naomba simu. Sema simu yangu inakaa sana na chaji. Iko vizuri sana simu. Eh. Naomba kofia. Kofia. Naomba kofia. Sasa. Basi, nisikae mke jamani. Vua. Sasa mimi navaa kitu gani tena hapa? Kila kitu achukua wewe bwana. Vua. Sasa. Na kofia umechukua, simu umechukua, saa pia nao machukua kweli? Sikia. Kuanzia leo, kitu chochote ukiona nimenunua kwa pesa yangu, naomba kwa machumbani. Sasa. Na hivi nimevichukua kwa sababu nilinunua kwa pesa yangu. Lakini brother, mbona sikuelewi? Kuna issue gani? Hapo jambo gani ambalo mimi nilifanya pengine sifahamu? Kulikoni? Hebu niambie basi. Unaweka njia panda. Nafanya hivi kukufundisha maisha ya koje. Hivyo kafuna tu kubadilika. Kuna nini jamani? Hakuna kitu ambacho mimi sikipendi katika maisha yangu kama kitu cha mgorogo kwa kweli nasipendi. Kwa sababu umenipa dawa, lakini dawa bado niliona sielewi chochote. Unaona haiko vile vile. Ndugu wangu naona iko vile vile. Hakuna chochote kinachobadilika kwa mseme baada ya kuoa anafanya nini, labda anapata matatizo yote. Hakuna. Bibi ana simu yangu nipigia, nipigii. Chochote kile akipo. Ni sawa sawa kama ungenipa dawa, ni sawa kama naona kama umenipa upuuzi upuuzi fulani. Kivipi yani? Sasa sielewi vitabu vyako hivi vinafanya nini? Vinafanya kazi gani vitabu? Sielewi. Ah. Alafu mwanangu mtoto unapenda laana bana. Vitu tumekaa tunazungumza kile kitu kimekuwa kizuri, unakwenda unarudi unakuja kutafuta habari za kijiji, leo siku ngapi? Si unakuja hapa hata siku 10 bado? Si ilikuwa Jumaa ile, leo siku ngapi leo? Huu ni upuuzi. Upuuzi? Tena upuuzi wali ali. Sasa wewe kama mimi uniamini, ngoja nivunje chungu wote wawili tufe. Mimi na Wewe, subiri bwana. Ngoja kwanza, subiri. Bwana. Subiri. Acha kwa kijinga bwana. Na kipasua, kipasua tu kwa mkono. Kipasua, kipasua. Sasa nini sasa? Nini? Wewe nimekwambia subiri, siku 10 zikifika majibu utakayopata na mimi utanipenda. Yaani mimi sio kama nimekuja labda kwa nyumbani. Unaona, nimekuja kukuuliza baada ya kuona mambo hayaendi. Mambo hayaendi vile ninavyotaka. Na ndio maana nimekuja kukuuliza. Kuna ubaya? Kosa lako kuja kuona kama nafanya mchezo. Mimi sifanyi mchezo bwana. Shughuli hizi mimi nimesema kabisa sikusomea. Shughuli hizi nimezirithi kutoka kwa wazee. Wazee wangu ndio wamenipa mkoba huu wa vitabu. Sisi tunatibia kutumia vitabu.
Tulia, tumeshafanya shughuli zetu, tulia. Sasa nini? Kila saa mtatarika tatarika kama demu, tulia bwana. Baada ya siku 10, njoo hapa. Demu kila kitu kinakuwa kitu kizuri. Sasa wewe kama unaona lalamika, unaona na kuongopea, unaona kama mjinga, unaona sifanyi kazi. Vipi bwana? Sisi tunashughulikia mpaka madiwani wa bunge. Wasanii wakubwa wakubwa wa muziki, nikikupa roho yangu hapa, wasanii ambao wamekuja hapa Kilingeni, wewe utananiu utakutajia kule, utaacha kusikiliza muziki yao. Toka basi, toka toka mama. Mimi ndio wewe, tulia basi, tulia siku 10 sisi, alafu ndio uje. Nenda sasa kwa bwana, kama mimi nikikupatia chungu tufe wote wawili. Unajifanya una haraka, ulikuwa na haraka ungempiga kisu basi. Subiria siku 10 ziishe ndio uje. Ni reali tu, kikawaida inatokea tu, baada ya kuja inapotea. Unaelewa? Sawa. Itakupotea tu hiyo hapo. Kwa nini kwa mimi? Kwa nini? Mimi ninatuamini baada ya kukaa sawa. Unaelewa? Sawa. Basi baadaye nitakupoa na ufanye. Ndio kwa hata mimi kwa kitu kipisa. Haina shida. Sawa. Sawa. Mambo ya pizza. Kaka, mdogo wako anaumwa sana kaka. Naumwa. Naumwa kaka. Asizani kama utaweza kupona. Mimi ni mtu wa kufa tu kaka. Usijali, utapona mdogo wangu. Sawa. Na ujikazi, vumilie kwa sababu ndo ukubwa. Kuumwa sio kwamba ndo mwisho wa maisha yako. Hapana, utakuja kukaa sawa tu, usijali. Afu wakati mwingine unapokoa uwe unaweka mkono wako hapo mdomoni ili usije ukaniambukiza bakteria. Sawa. Kaka, sio kama napenda. Wewe mwanaume unatakiwa ugangamare. Najikaza lakini nashindwa. Nashindwa kaka, naumwa. Usidekedeke wewe. Wewe ni mkubwa sasa hivi, unatakiwa uvumilie. Naomba nisaidie. Mdogo wako naumwa, mimi naumwa. Mimi sizani kama nitaweza kupona. Za siku Razak, mimi nimekuita. Nashukuru kuitikia wito wangu. Kwanza kabisa naomba unisamehe kwa kupotezea muda wako. Alafu la pili, naomba unisamehe kwa kitendo cha ukinyama nilichokufanyia. Sikudhamiria kwa kushusha kwenye gari yangu, ila ni hisia tu. Naomba unisamehe Raza. Unajua nimefanya mambo mengi sana kwako. Nimetenda vingi sana kwako. Nimekusudia vingi vingi. Ili hali wewe sio ndugu yangu wala nini. Lakini nimefanya yote nikiwa na maana. Mimi ni mtoto wa kike. Kwa mimi na desturi zetu, kutaka kufanya hiki ninachotaka kufanya ni ngumu sana. Hiyo inabidi tu nifanye. Hii
Kwa sababu nimetumia mbinu nyingi sana. Nimezunguka lakini wapi? Nimekuonyeshia hisia nyingi lakini wapi naona huni. Ila ukweli wa mambo yote hayo upo moyoni mwangu. Lada. Nimekuonyesha hisia nyingi lakini wapi naona unielewa. Ila ukweli wa mambo yote hayo upo moyoni mwangu mimi. Lada. Yoje niendelee kuumia wakati upo hapa mbele yangu na kuona? Kwa nini teseka wakati wewe upo hapa? Leo tu nikueleze ukweli wangu. Nakupenda sana. Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Hiki ninachokisikia ndani ya masikio yangu ni kweli kinamaanisha? Nimemuoa mdogo wangu pasipo na hatia. Hapana, si kweli. Hapana. Mkojani, naomba unisaidie. Naomba tuongee. Nakuomba tafadhali. Naomba usitopishe kila kitu. Nisitishe kila kitu tena? Ndio. Basi tishaje ndugu yangu, kila kitu tayari. Mimi nishamaliza shughuli zangu. Hakuna kitu ambacho unachokishinda mkojani. Nakuomba unisaidie. Naomba mdogo wangu asife. Tafadhali, naomba usitishe kila kitu. Hapana! Yaani hivi ninavyozungumza tayari kashakufa muda mrefu. Tayari ameshakufa. Zile siku 10 tulikuwa tumeziweka kwa sababu ya kutengeneza sanda, au sio bwana, kuchimba kaburi, au sio bwana, kutafuta mwana ndani, ubaole wa jua kuzikia. Tayari mimi nishamaliza shughuli zangu, nishazika bwana. Alafu mwanangu na mambo ya kike. Wewe unajua na mambo ya kike. Wewe unajua na mambo ya kike kwa sababu wewe nilikwambia bwana, buruka basi. Nisikilize, nakuomba unisikilize. Mimi siwezi kukaa hapa na bwana, basi bwana. Hebu acha bwana mke kijiga bwana, acha mtoto bwana. Nakuomba mrudishe mdogo wangu. Siwezi mimi uwezo wa kumrudisha sina, na utaniwa hela. Yaani kama atatokea mtu atakwambia na uwezo kumrudisha mdogo wako, watu atakula hela kwa sababu tayari hiyo shughuli nimeshaifanya muda mrefu. Sikilize tafadhali eh. Hebu buruka basi. Nisaidie mimi, nisaidie. Mambo haya mimi niliyakataa mwanzo, nilikuuliza mara mbili mbili bwana, unaweza kuoa, kajibu unaweza kuoa. Sasa nini sasa unakuja kupiga piga kelele bwana? Mbona unataka kunitia kianga yanga? Ndio nisikilize mkojani eh. Ili swala tayari lishakuwa zito mkojani eh. Na wewe ndio mtu kunisaidia pekee, unafuata nisaidia nani mkojani? Wewe unataka kuniuzi bwana? Mimi shughuli nimeshafanya. Ukitaka habari za kulilia na lilia, na sasa hivi nacharuka na kupiga ngumi 21. Sasa hivi unaleta mambo ya kujilizaliza, maana yake nini bwana? Acha habari zako za kijinga. Shughuli tayari nimeshaifanya. Mkojani naomba. Bwana, tendie mkojani. Mtaruhusu majini yangu yaje upigwe vibao vya jini? Unajua vibao vya jini vinavyopigwa? Ondoka bwana, acha mambo yako ya utozi bwana, usilete wewe sambo yako na uganga bwana. Koja ni mkoja. Bwana, bwana ni acha. Hebu ni acha. Hebu bwana, kumbe ng'ombe huni juu. Niache basi bwana. Acha na mimi. Koja. Koja ni. Koja ni. Nimemuoa mdogo wangu pasipo na hatia. Thank you.
Pansi. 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 Ndugu wangu. Unajisikiaje ndugu wangu? Lazaki. Ndugu yako nauma sana. Padeko. Yale siku saa kabisa naumwa. Najua ndugu wangu. Najua unaumwa. Lakini naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea ndugu wangu. Kwa sababu mimi si kaka mwema kwako. Mimi sio kaka mwema kwako. Naumia sana ndani ya moyo wangu. Kwa kabidhiwa majukumu ya kukulea. Na nimeshindwa kukulea ndugu wangu. Leo hii inaniuma sana. Ilikuwa hivi. Nimempenda sana ndugu wangu. Unasema? Mimi nampenda sana. Mashati yake utamtilia kwa chakula. Alafu ukishamtilia kwa chakula ndani ya siku ya kwanza mpaka 10 hapo katikati utatokea msiba. Lakini hata akiumwa usipeleke hospitali usishiriki kitu chochote ukishiriki na wewe unakufa. Kuna baza nimekuweka kwa mrefu. Ah, mna supu. Eh. Hii supu chake. Mimi si supu. Chukua basi kunywa. Hamna wewe kula. Kula hii. Mimi hainifai. Hii. Wewe mimi hainifai. Wewe kunywa tu. Za kongoro. Ah, mimi napenda kongoro. Mbona unanijua napenda kongoro? Unajua. Utumbo wewe unapenda utumbo. Thank you.
nakupenda sana mdogo wangu. Kwa nini unaniacha peke yangu? Si petu zina kaka mimi. Asi, asi. Amka hata kidogo tu anzi, amka basi hata kidogo tu mdogo wangu. Asi. Japo utanikubali msema wangu tu amka. Amka. Amka asi. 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 Hii ni njia yetu wote, hakuna atakayebaki duniani. Hakika leo nimejua umuhimu na thamani yako. Japo nipo na Vivian, lakini maisha yangu hayana amani. Naomba unisamehe mdogo wangu. Wanga wa milele kuangazie, upumzike kwa amani.